nao Dr. Remmy Ongala wameamua kuwa na wimbo mmoja maalumu wa kumuaga siku hii ya leo. Kwa hiyo tafadhali na sisi pia wapendwa waombolezaji tuweze kuangalia wimbo huo, alafu kutoka hapo tunaendelea na mambo mengine. Karibu sana. Remmy Ongala, Tanzania Gospel Musician.
kuungana na watu wote kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Dr. Remmy Ongala. Mheshimiwa pamoja na wageni wengi uliongozana na